Nasemaje? Ninaomba tenda. Tenda ya? Ya kuuza bangi. Nasema leo nikuja niwasalimie bana. Ni mbweze bana. Si niliona ndio mnaingia kazi. Eh. Mbelete ni mzuri. Mimi sina mazuri. Niko tu nilikuwa tu nafikiria venye wajakoya akiingia tupangane wetu venye tutakuwa tuna nini bangi pamoja. Sasa ndio nilikuwa nataka tu mnipe namba zenu. Nataka kununua shamba kamudu nipande mingi. Sasa unajua sasa juu ya tenda sasa mko mnanisaidia. Eh? Hamwezi nisaidia? Enda panda kwanza. Yone imemea. Imemea tenda. Unavuta kiasi gani? Tanipea tenda. Eh. Yone imemea imevuta. Javuta sana. Nipaki mulikuja nikuwa. Nikieta kwanza kuja maziwa na kuja baadaye. Nikuja baadaye? Sawa. Sawa. Lakini hiyo tenda aje sasa? Nasema nini? Sasa huyu. Ninaomba tenda. Tenda ya? Ya kuuza bangi. Kuuza bangi. Tenda pale kwa salani kwa mtetu kwa OB. Request hiyo. Utapewa kuna mtu hapo hapo. Sawa. Sema kwa hapo kwa OB kwa salani kwa mtetu. Sawa. Sema tu na kama yuko hapo na wajakoya. Amekuwa hapo na wajakoya? Hapo kwa OB. Kwa OB hapo uulize tu useme nataka tenda ya kuuza wiki. Utampata. Sawa. Hapo kwa OB direct. Kwa OB. Enda tu kwa OB. Uleza OB kwa hapi katarani. Sawa, asante. Wazi. Kwa OB. Aje. Naweza kuona kilaita. Kibiriti. Eh, ni washe kingoi. Hapana. Nadai kukula kingoi manzee na sina laita. Bwana anauliza officer. Sasa ni juu nimedhania tu. Watu wako pale mmoja. Wacha hivyo. Bwana anauliza officer. Juu like nilikuwa na udhani uko nayo. Sawa. Hauna. Sawa. Eh. Kubwa, ni aje bana? Niko njaa bana. Uwezi niokole hata kaa ni chwani. Eh? Mkubwa, chwani tu. Chwani aje na wewe? Ni kuomba tu usaidizi. Chwani aje na wewe. Hatujuani. Uko na nguvu ya kufanya kazi? Go wapi? Mkubwa, hajakuachia ka kitu leo. Kubwa ameninyima chakula bani. Kubwa, ni aje? Unajua mali naweza pata pedi hapa? Pedi. Pedi? Pedi. Unajua hii place naweza pata manguai? Manguai? Unataka manguai? Unadai manguai. Unadai manguai? Unadai manguai? Unadai manguai? Unadai manguai?